Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, watu wa tiba za asili na afya iliyokuwa bora, leo nimekuja kutoa somo hili moja zuri sana kwa ajili yako. Lakini somo hili tanbihi naitoa hii, na hili jambo nalizungumza hapa ndio ni kama onyo, kama funzo kwa yoyote yule mwenye kunifuata katika hadithi hii. Imekuwa kama ni tabia, watu wengi wanatufuata huko, bwana shekhe, nataka unifarakanishe mtu fulani mtu fulani, yani nataka mufaraka, yani mufaraka ufanyike, sawa. Sasa hasa ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuelezea katika surati al-Baqara, baada ya aya kuanza mwanzo, sawa, ambayo ile aya inaanza kusema kwamba wama kafara Sulaimana walakinna shayatinu kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Aya kaendelea ikafika mbele, Allah subhanahu wa ta'ala sema wa yufarriquhu baina al-mar'i wa zawji. Hii aya ni aya maarufu sana, ni aya nzuri sana ambayo inaelezea kisa ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsafisha Nabiyullah Suleiman, ya kwamba Suleiman hakukufuru, ila alikufuru na mashaitani, kwa sababu washaitani walifundisha watu uchawi, ambao katika uchawi huo wanafundisha watu ulishishwa na malaika wawili, ambao katika mji wa Babil malaika hao ni Harut na Marut. Lakini uchawi huo ulikuwa unashushwa, wale malaika walikuwa wakifuata mtu na kumwambia kwa huu uchawi ni fitna wala sikufuru, ila kuna mtu alijifundisha kisha akaja kumfanyia uchawi mtu na mke wake na akawafarakanisha. Sasa watu wengi watufuata katika hali ambayo ya kutaka na sisi tuwafarakanishe. Ndugu zangu, huo ni uchawi, siwezi kufanya kitu kama hicho. Hiyo ni sihiri, sawa. Hiyo ni sihiri, na nikishiriki kwenye masuala ya uchawi kufarakanisha mtu na mtu, maana yake ya kwamba mimi pia nitakuwa nimehusika katika hali ambayo ya kumdhuru mtu wa kumjeruhi mtu au kumfanya mtu adui wa kisihiri. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atunusuru. Kazi hizo siziwezi, sizitaki na siziwezi, watafutane wengine. Ila ittaqillaha, hakika ya sihiri sio kitu kizuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikuombe tu usahau kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe kuna masomo mengine mazuri utapata siku za usoni. Menelewa, eh? Maasalamu.